Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi ya Sultana, karibu tena. Kabla nizidi kupasha, ningeweza kuomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupasha napoweka video mpya. Bisalama amini kabisa maneno ya Kokani kumwambia kwamba JJ alikuwa na anataka kumwangamiza kwa kumoverdose, na anaweza kumwambia Sultana na Zuu kwamba hii hali yake ilizidiwa wakati Bisada alikuwa pale na kumwambia kwamba bi huwa alimhitaji kula nyumbani kwake. Naye Boya ameweza kuja kwa Bisalama kuomba msamaha na kuomba Sultana msamaha kwa ile hali yake kutaka kumgonga na gari. Wakiweza kumuuliza hali ya Kokani, Boya anaweza kusema kwamba alichokifanya Kokani ndio maana pia ameweza kuja pale, lakini hiyo tutajua baadaye. Ambia kina Bisalama, kuna urushiano wa maneno kati ya Bi Fatima na Sada kuhusu ujio wa Bi Fatima kwenda nyumba na kuwa kujikalisha kama mwenyeji pale, na Bi Sada anataka aondoke. Ile ni baada ya Bi kuwa kuja kwamba hawezi kaa kwenye nyumba, na inamlazimisha Meja pia kuja kumwambia Bi Sada, Bi Fatima, kwamba hawezi kujiondoa kwa ile nyumba ili Bi kuwa mkewe aweze kupata nafuu. JJ naye hana amani kabisa baada ya Kokani kwenda kumreport kwa wizara ya afya kwamba aliweza kumwomba dosi mgonjwa na kumrelease kama hajakuwa amepona kabisa. JJ tunamwona kwamba anaweza kwenda kumwambia mamaye kwamba huko akilia kwamba alidhania Kokani ni kama dudu, lakini saa hii hilo dhania alipo tena. Mambo yameweza kuwa hivyo kwenye kipindi, na mtazamaji, ningeweza kuomba tuweze kuungana kwenye episode nyingine zijazo ili nizidi kupasha. Asanteni sana.